Je, unajua kwamba kuna watu wanaanza siku zao kwa chai, wengine kwa kahawa, na wengine kwa tunda moja tu, yaani ndizi. Lakini swali ni hili. Nini hasa kinatokea ndani ya mwili wako unapokula ndizi kila siku? Je, zinaongeza nguvu, zinasaidia tumbo, au zinaweza kusaidia mwili kufanya kazi vizuri zaidi? Na jambo la muhimu zaidi, je, kila mtu anatakiwa kula ndizi kila siku? Leo tutachambua kila kitu kwa kina. Kaa mpaka mwisho kwa sababu sehemu ya mwisho kuna jambo ambalo watu wengi hawalijui kabisa. Kama bado kujiunga nasi, bonyeza alama subscribe kisha pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Ndizi zina nini hasa? Kabla kujua mwili unabadilika vipi, kwanza tuangalie kilichoko ndani ya ndizi. Ndizi zina wanga asilia, nyuzi, madini muhimu kama potassium, vitamini mbalimbali pamoja na maji. Watu wengi huona ndizi kama chakula kidogo tu cha kuondoa njaa, lakini mwili hauangalii ukubwa wa chakula. Mwili huangalia virutubisho vilivyomo ndani ya ndizi, na hapo ndipo siri inapoanza. Faida ya kwanza, unajihisi mwenye nguvu zaidi. Fikiria simu yako ikiwa na 5% ya chaji. Baada ya muda mfupi inaanza kuzima polepole. Mwili unaweza kuwa hivyo pia. Tunapotumia nguvu siku nzima, kutembea, kufanya kazi, kusoma, kufanya mazoezi, hata kufikiria, mwili hutumia nishati. Ndizi zina wanga unaweza kutumia mwili kama chanzo cha nishati. Ndio maana watu wengi wanaofanya mazoezi hula ndizi kabla au baada ya mazoezi. Baadhi ya watu wanaweza kujisikia mchangamfu zaidi, kupungua kwa uchovu, kuwa na nguvu kwa shughuli za kila siku. Lakini hii haimaanishi ndizi pekee inaweza kubadilisha kiwango cha nguvu mwilini. Usingizi, lishe ya jumla, afya ya mtu pia vina mchango mkubwa. Faida nyingine, tumbo lako linaweza kufanya kazi vizuri zaidi. Tatizo la choo kigumu ni jambo ambalo watu wengi hukutana nalo. Wengine hunywa dawa mara kwa mara bila kuangalia lishe yao. Ndizi zina nyuzi zinazoweza kusaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Nyuzi husaidia kusogeza chakula tumboni, kusaidia kazi ya utumbo, kusaidia mtu kujisikia ameshiba. Lakini kuna jambo muhimu. Kunywa maji pekee ya kutosha ni sehemu muhimu sana. Ukila vyakula vyenye nyuzi bila maji ya kutosha, matokeo yanaweza yasifanane na mtu ambaye ametumia maji ya kutosha. Kabla tujaendelea, kama unapenda kujifunza kuhusu afya, lishe, kisukari, pressure, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine yasiyoambukiza, kuna kitabu cha magonjwa yasiyoambukiza ambacho kinapatikana kwa shilingi 5 pekee kwa nakala laini, yani soft copy. Utajifunza dalili za awali, njia za kujikinga, mambo ya kufanya kila siku na ushauri kuhusu lishe. Kwa mawasiliano tupigie kupitia namba 0767443887. Sasa tuendelee. Moyo na misuli vinaweza kunufaika. Ndizi zina potassium. Madini haya yana mchango katika kazi mbalimbali mwilini, ikiwemo kazi za misuli, uwiano wa maji mwilini na kazi ya mfumo wa moyo. Ndio maana baadhi ya watu wanaofanya mazoezi hupendelea ndizi. Lakini kumbuka, hakuna chakula kimoja kinachoweza kumlinda mtu au kutibu moyo peke yake. Afya ya moyo inahusisha mazoezi, kupunguza uvutaji wa sigara, lishe yenye uwiano mzuri na kudhibiti uzito. Unaweza kujisikia umeshiba muda mrefu. Watu wengi hupata njaa mara kwa mara mchana. Baadhi hujikuta wakitafuna biskuti, wakinywa soda au wakitafuta vyakula vya haraka. Ndizi pamoja na mlo wenye uwiano zinaweza kusaidia kuongeza hisia za kushiba kwa muda mrefu. Hii inaweza kusaidia baadhi ya watu kudhibiti ulaji wao mara kwa mara. Lakini kumbuka, kula ndizi pekee kwa siku nzima si mpango mzuri wa lishe. Mwili unahitaji protini, mboga, matunda mengine
maji na vyakula vya aina tofauti. Je, ukila ndizi nyingi sana nini hutokea? Watu wengi huamini kwamba ikiwa ni kitu kizuri sana basi kingi zaidi ni bora, lakini si kwa wakati. Ukila ndizi nyingi kupita kiasi, baadhi ya watu wanaweza kupata kujisikia kushiba kwa muda kupita kiasi, gesi tumboni na kalori nyingi kuliko ilivyotarajia. Na kwa watu wenye matatizo fulani ya kiafya, ushauri wa daktari au mtaalamu wa lishe unaweza kuwa ni muhimu zaidi kabla ya kuanza kutumia. Kwa hiyo, ukila ndizi kila siku unaweza kupata chanzo cha nishati, fiber, yani nyuzi katika mfumo wa mmeng'enyo, virutubisho muhimu kwa mwili, msaada wa mlo kwa uwiano sahihi. Lakini kumbuka jambo moja muhimu sana. Afya bora haitokani na chakula kimoja pekee. Inatokana na mchanganyiko wa lishe bora, mazoezi, maji ya kutosha, usingizi mzuri. Na mimi nimejifunza jambo. Niandike kwenye comment section nimejifunza. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare video hii kwa marafiki. Tukutane katika mada ijayo.